say church. Dante mwenye amechocho kwenye nyumba unakuja kufukuzwa. Ningejua ninge katia sistako. Nako kwenye unaenda leo ulale huko. Sijui unalala wapi leo. Juu ukirudi kwa hii nyumba leo unapatana na chuma. Let's go dance. Gana kutreat na nakupeleka sasa. Bibi, hakuna ukitu menitreat, haujaniletea maua, hii nyumba haina doli, haujaninunulia hata nguo. Today and leo lazima nipeleke mahali. Toka nje. Enda. You're killing my character. Enda. Toka nje na nipo vizuri. Enda. Leo umekuja kufanya nini? Leo umepata mwenyewe. Can you toka kwa move on my side. Sawa. Kani kama mix kila kitu anasema action nikiwa hapa. Ngoja kidogo 1 minute aite. Open my door. Open my door. Ni wapi uko umetoka saa hii? Open my door. Boss, fungua mlango. Wewe kwanza nimeshinda nikisumbua na mjana mzima na utume. Nimekwambia kuna maji boss. Nini? Na umeona hapa na demu yangu na nakushika aje? Care taking bro, care taking. Unateke ya nini hapa? Wewe kutoka na unatoka wapi leo usiku? Mimi ndo nachunga plot bro. Ngoja hapo, simama hapo. Wewe kule hata hizi vitu. Mmetoana wapi ni wawili? Aiyai. Boss. Katika wewe na huyu nani anafaa kujump story ya rent? Ah, sasa kuja mwenye alipa rent. Bora ni demu yangu. Sasa anakuja saa ngapi sasa hii? Kufunga maji ya kutosha, si ndio? Acha na wewe zinishoki tu. Haiwezi kushoki tu, si ndio? Haiwezi kushoki tu, si ndio? Kalala kwa hiyo kiateka. Haizi kushua kitu mungu. Uzure niko na nyumba. Eee. Kalala huko. Chatu kwa nyeshe. Uzure. Kona nyumba. Kani gani? Kani uongo. Nimefunga nikagonga hizi ya tri. Si. Kwa kwa script. Si. Uongo. Aiwezi. Si nimesema kina mna kwe chuma na karasi ya kwe karasi. Aiwezi. Haiwezi. Scripts zako. Zusha. Zako hazijafika. Zusha uulize kama ni kwa kwa kufangia. Badu umelewa. Kwani. Ama sijalewa. Amefanya kwa karatasi. Manzi. Nyesha kulewa, sindo? Lewa. Silewe saa hii manzi. Uluwe kwa kitambo. Sindiyo hili kwa kitambo. Na usha pigwa shtik. Sijalewa na una. Hey! Fungua hii ulamu. Haa. Kesi umenyekea mgombo. Nimeona. Alafu. Supa. Ajatuka. Ajui ni tufanya nini. Adi ya lakani. Kesha kwa karatasi. Unarushia. Unarushia. Aya, saa. Pick up. Kesi ukiwa kwa bed. Lata kushia. Ini ni ujauri ume. Jama, adi jiji na tetelemeka. Ume. Kani nitumie hii party script yiki? Yiki? Takutika ngumi dan tofumi da yaribike. Nasirupu ji kukati tena. Aya, sa. Eh? Chukua yo bag. Chukua yo bag! Wacha nionge tena. Nimesema. Edit your script. Hii script iko sawa! Siena yu na nitesa, hii script iko sawa. Lazima uti. Pick up! Nimelala! Demi yako haizi kuambia tuchukue baga. Bana, change, ya sema kitu ingine bana.
Aya, tuwezi ongelea nichukue bagi na nishato pachini. Mai, fulana mini kwa... Umerusha! Umesahau kwa kwangu? Ha? Ebu chukua bagi. Pick the bag, obey the madam. Pick the bag! Aya, pick up.